Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Miamba, na leo nataka nikupe kanuni moja ya kiroho itakayoweza kukusaidia kufanikiwa kiuchumi. Moja ya kanuni ambayo inaweza kukusaidia kiuchumi, kwa sababu tunafanikiwa kwa kanuni ambazo Mungu ameziachilia, ambazo amezitaka sisi tuziishi na tufanikiwe kwa hizo. Na mara nyingi Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa kanuni, kwa kukosa taarifa za Mungu juu ya jambo fulani kwetu. Na tunapoangalia kanuni hii ya kiuchumi ambayo inaweza kukusaidia, nitaisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Tunaona hii ni kanuni ambayo Mungu anaiachilia kwetu ya kufanikiwa kiuchumi. Anasema hivi ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako. Anaposema mali yako, haimaanishi ya kwamba wewe ama mimi tuna mali zetu binafsi, lakini ni portion ambayo Mungu anatupa, halafu anaihesabia kama ni ya kwetu kwa kuwa ametupa, ila yatoka kwake. Halafu anataka kwenye kile kilichoitwa mali alichokupa kiupate nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu. Yani Mungu apate nafasi kwenye ile mali aliyokupa. Ndio maana ya mheshimu Bwana kwa mali yako. Yale ambayo Mungu ameachilia kwako yapate nafasi kwake. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Anaongelea kwa habari ya ustawi wa mazao, ustawi wa utajiri wote ambao unaachiliwa kwako. Inahesabika kuwa ni mali katika malimbuko yake, katika kona zake. Malimbuko yake anaweza yakawa ni mazidisho kutoka kwenye mshahara, kutoka kwenye biashara, kutoka kwenye watu wanaowainua Mungu akakupa kama zawadi, kutoka kwenye kila jambo. Yale malimbuko yake yale yote, umheshimu Bwana kwa hayo. Umheshimu Bwana kwa hayo. Mungu ni Mungu wa kanuni. Anatembea kwenye kanuni. Anavyotembea kwenye kanuni, unaanza kutembea kwenye baraka. Kwa hiyo endapo kama utakachokipata Bwana akikupa, utamheshimu Mungu kwa hicho. Sasa mtu mwingine anasema, na mheshimuje Mungu? Sasa ndio ninajua na mali inakuja, na mheshimu vipi Mungu? Jibu ni dogo tu. Zijue kanuni za Mungu nyingine anazozitaka juu ya wewe kufanikiwa. Uzijue kanuni nyingine za nje nyingine, ukiachana na hii ambayo nimesoma kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako yote na kwa malimbuko mazao yako yote. Hebu zijue kanuni nyingine ambazo Mungu anaweza akazitaka kutoka unapokuwa umepata chochote, ikiwa ni pamoja na kutoa fungu la 10, halafu pia kuisikia sauti ya Mungu juu ya ulichokuwa nacho. Yani uone, je, Mungu amepitisha kwako utajiri huu, anataka ili uwe ni kwa ajili ya nini? Je, kwa ajili ya manufaa gani kwa upande wake? Tunajua sasa maswali haya unatakiwa ujiulize katikati ya uhitaji mkubwa ulionao wa kawaida. Unatakiwa ujiulize katikati ya kodi ulionayo, katikati ya ada unataka kutoa, katikati ya mambo mengi. Ujiulize, Mungu, kabla sijalipa ada, hebu niambie kuna jambo gani unalotaka nilifanye kupitia hii kitu ama hii mali ama hii fedha ulioiachilia kwangu. Ukiweza kufanya hivyo, basi ujue utakuwa umemheshimu Mungu kwa hicho ulicho nacho. Na anaweza akakwambia kwamba sina kwa chochote sasa hivi, nimekupa tu uende ukafanye mambo yako. Yani Mungu anaweza akakusemesha hilo. Mara baada ya kutoa fungu la 10, Mungu anaweza akakusemesha lolote. Sasa namna gani unamheshimu Mungu yategemeana na sauti ya Mungu inayosikika kwako unapokuwa unataka kutoa. Jana pale Sinza kuna shuhuda 2 ambazo zilinisukuma sana kwenye ibada yetu ya pale Sinza siku za Jumatano. Mtu mmoja akasema kwamba
alifanya biashara yake, alafu Mungu akampa maelekezo kwamba ile faida akaitoe kama sadaka, lakini yeye ndani yake akasikia maelekezo yake akisema, hebu nenda ukanunue vifaranga vya kuku ufuge. Halafu ghafla alivyoamua kuitii sauti yake, akanunua vifaranga vyote vikafa. Ndani yake sauti tena ikaja ikamwambia, ni kwa sababu hukuisikia sauti yangu. Sasa unakuta ya kwamba sauti ya Mungu inapokuja kukupa maelekezo, unapoiheshimu ile sauti, usipopingana nayo, ujue kabisa ya kwamba utakuwa mheshimu Mungu kwa hicho kitu alichokipitisha kwako. Hapo ndipo utakapoona Mungu akikubariki. Sasa angalia shuhuda ya pili. Mama mmoja ambaye alikuja pale, ni mara yake ya pili ya tatu kuja, na alikuwa amekuja siku moja, nilikuwa nafanya maombi ya watu kuwa na nyumba, ya watu kujenga. Kwa nikawa natamka maneno ya kumsaidia mtu katika ulimwengu wa roho, aweze kupata kiwanja, aweze kupata nyumba, apate kujenga, akae kwenye nyumba yake. Kwa hiyo akawepo kwenye maombi ya siku hiyo. Lakini yule mama akaamini, na amefika pale kwa siku ya kwanza ya pili kama sikosei, akaamini, akaambatana na yale maombi. Ghafla anakuja jana kushuhudia, anasema baada ya yale maombi, mme wangu ambaye ni mlevi alinipigia simu akiwa baa, akaniambia, mke wangu njoo kimbia hapa baa. Akafika akampa milioni 5, akamwambia nenda kanunue kiwanja. Alafu akaendelea kulewa hapo. Akasema ni kitu cha ajabu, akasema kwa mme wake ni kitu cha ajabu, yani atoe hela ni kitu cha ajabu, na ni mtu wa hali ya kawaida sana, na mme wake ni mtu wa hali ya kawaida. Sio amezipata wapi hizo hela, na ilikuwa anazinywea hapo pombe na kuzitapanya kama ilivyo kawaida yake. Lakini anasema sijui nini kilichotokea mpaka hichi kikatokea hivi, na hivi sasa nilipata hiyo hela na nimeshanunua kiwanja. Alikuwa anashuhudia jana. Sasa aliyemleta ndo akachukua maiki kueleza vizuri, akasema huyu, haya mambo yote yametokea kwa sababu alikuja ile siku ya wakati tunaombea watu kupata nyumba, watu kukaa kwenye nyumba zao. Kwa hiyo wote kwa pamoja tukamtukuza Bwana kwamba kumbe huyu mtu kuna namna ameweza kutembea kwenye ile wingu na hata kufanikisha lile jambo. Hasa angalia vile ambavyo Mungu anatembea kwenye kanuni. Huyu mtu amekuja kushukuru, amerudi kushukuru. Pia ni neema, ni kanuni hiyo. Unapopata lazima uende kwa Bwana kwa shukrani. Kuna kanuni nyingine ambazo zinaweza zikaonyesha kwamba unamheshimu Mungu kwa kile ulichokipata. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Anapoeleza kwa habari ya kufurika divai mpya, anaonyesha jinsi ambavyo kutakuwa na mzunguko ambao kila siku kutakuwa kuna jambo jipya linaloongelea ongezeko. Sasa ukijaribu kuangalia, watu hawana ongezeko, na ndio maana unakuta madeni yanazaliwa, kwamba madeni ni changamoto itokanayo na kutokuwa na divai mpya kila siku. Kwa hiyo maandiko yanasema ukimheshimu Mungu kwa mali zako, ghala zako kwanza zinaenda kuathiriwa. Ghala zako, mahali ambapo anaposema ghala zako, leo angeweza kama lugha ya kibiblia leo ingekuwa inasema benki yako, au hizi hela zinazozuka kwenye mitandao ya simu, zote zile ni ghala, ni mahali ambapo unahifadhia mapato yako. Sasa anasema ukimheshimu Mungu kwa mali yako ulioipata, kinachoenda kuguswa ni mapato. Mahali unapowekea fedha, mahali unapoweka ghala, ndipo penye shida. Na ndio maana ukuta watu fedha zinakuja ni kama zinapita tu, yani pesa zinazunguka, haziendi kwenye ghala. Ukiona hela inazunguka tu inapita, ukiuliza anakuambia kwamba nimelipwa mshahara shingapi, anataja mshahara mkubwa, lakini angalia ghala. Ghala ndio mafanikio. Mafanikio sio kile kinachoingia. Ghala ina nini? Kwamba umeweza kuhifadhi. Ghala ina nini? Kwa sababu unaweza kupata kikubwa kikawa kinapitiliza. Ghala ina nini? Matokeo ya ghala ni kumheshimu Bwana kwa mali yako. Kuanzia leo, jifunze kumheshimu Bwana kwa kidogo unachokipata. Usikubali kuondoka kwenye kanuni.
Kama wewe ni mtoaji fungu la 10, usiache kutoka kwenye hiyo kanuni. Usitoke kwenye hiyo kanuni. Endelea kuwa mwaminifu wa kutoa fungu la 10. Hata kama ni shilingi 100, tengeneza tabia ya kwamba kila kinachopita kwako unamheshimu Mungu kwa hicho. Unatoa fungu la 10. Kama ndani yako unasikia kwamba hiki ni achilie sadaka fulani, unakuwa unaachilia hiyo sadaka sawa sawa na vile unavyosikia ndani yako. Huko ndiko kumheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Biblia inasema ghala zako zitajazwa kwa wingi. Ndipo utasikia mtu ana account kwenye hela, kuna hela tu imekaa hapo. Kwenye account kuna hela tu imekaa hapo na wala haina shughuli, imetulia tu pale. Ujue ile hela imehifadhiwa. Kuna ghala, kuna baraka kwenye hiyo ghala yako, na mashinikizo yatafurika divai mpya, kwamba kuna production and reproduction. Kuna namna fedha zinakuwa zinaingia, basi unatoka kwenye adha kubwa ya umaskini, kwenye adha kubwa ya mateso mbalimbali. Kwa hiyo tunapoenda kumheshimu Bwana kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu, tunatengeneza ustawi wa ghala zetu, na ndipo tutakapokaa kwa furaha pasipo madeni, tutakaa kwa furaha pasipo kudaiwa. Nataka twende mbele za Bwana, tumuombe Mungu atusaidie kuweza kuwa na nguvu ya kumheshimu yeye kwa mali zetu. Mheshimu Bwana kwa mali yako, na unaweza ukaanza kumheshimu sasa, ukasikia Mungu kile anachokusemesha, ukamwambia Bwana, nimekuja kukuheshimu wewe kwa hiki. Hebu fanya hilo zoezi la kumheshimu Mungu kwa jambo fulani. Mheshimu Mungu, alafu uone kile Mungu ataenda kukifanya kwenye maisha yako, hasa kwenye ghala zako. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana kwa neno la uzima uliloliachilia kwetu. Tunakushukuru kwa mafuta uliyodhamiria yaguse maisha yetu. Mungu uliye hai, tunaomba toba mahali ambapo hatukusimama sawasawa. Ninaomba toba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye hakuweza kukuheshimu wewe kwa mali zake, kwa sadaka mbalimbali, kutoa fungu la 10 na sadaka ambazo ulimsemesha. Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema juu ya maisha ya mtoto wako anayenisikia, na upate kuanza upya naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu, umsaidie Bwana kuweza kukuheshimu wewe kwa mali ambazo Mungu umemwachilia zimwendee. Baba, ninaomba umsaidie, umtie nguvu anapoenda kuanza upya. Baba, ninaomba ukaanze naye kwa upya. Mtoto wako anapoenda kuanza upya wakati huu, ukafungue milango, ukamsaidie, ukamuinue zaidi, ukamtoe kwenye njaa, ukamtoe kwenye dhiki, ukamtoe kwenye kuhitaji. Baba, umesema kwamba mwana simba atatindikiwa chakula, lakini watu wako hawatatindikiwa. Baba, ninaomba neema yako ukamsaidie asitindikiwe kwa lolote. Umpe neema Bwana, ukampe ujazo wa shairi wa ngano, ukampe kujazwa kwa maghala yake. Umsaidie, umpe maarifa kukuheshimu wewe kwa mali zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, natangaza uipokee neema hiyo kuanzia sasa. Pokea neema ya mwanzo mpya, pokea neema ya kuanza upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ikiwa umeikubali hii kanuni na umeamua kuanza kuiishi hii kanuni, nataka ufanye kuwa na mwanzo mpya sasa. Unaweza ukaanza upya kwa dakika hii, ukamwambia Mungu, naomba kuanza upya. Ukashika sadaka yako ya mwanzo mpya wa kumheshimu Mungu kwa mali yako, halafu uone jinsi ambavyo Mungu anaenda kukujaziliza sana. Basi utashika sadaka ya mwanzo mpya. Utakapoiachilia hiyo sadaka, Mungu ataenda kuanza upya na wewe. Utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 577876 au namba za mawasiliano 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.